Hello mambo, karibuni sana kwenye channel yangu na tuwa mnaendelea salama. Kwa hivyo katika hii video, ningependa tukujulisha kuwa najua kuwa kwenye channel yangu tumekuwa tukifanya mambo mengi kuhusu nywele za kiasili na katika huu msimu wa Krismasi tunaenda kuwa na mabadiliko kidogo kwa sababu hatutakuwa tu na video ambazo zinahusu tu nywele peke yake. Katika huu msimu nimeona kwa nitakuwa pia na record video mbalimbali ambazo hazitahusu nywele na huu msimu wa Krismasi ninaenda kusherehekea kule nyumbani kijijini. Na wakati nitakuwa kule nilikuwa nawaza naona kwamba itakuwa vema nikaweza kuonesha kile kitu ambacho tutakuwa tunakifanya kule jinsi ambavyo tunasherehekea Krismasi na nilihisi tu kwamba ni jambo la muhimu kwa sababu nyie ni watu ambao mna support hii channel yangu, watu ambao mna mchango mkubwa sana kwenye hii channel yangu na mnafaa kujua chochote ambacho kinatokea au chochote ambacho kinaweza kuibukia kwenye hii channel yangu. Na kwa wengi ambao mmenifuata hapa najua kwamba mmenifuata kwa ajili ya mambo ambayo yanahusu nywele za kiasili, ukuzaji, uotaji na kadhalika. Kwa hivyo ukaweza kutarajia kuwa kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mchanganyiko wa video hapa. Hazitahusu tu kwamba ni nywele peke yake bali tutakuwa na video aina mbalimbali, tutakuwa na vlog za Krismasi na mambo mengi mazuri na natumai kuwa nitawapa burudani ambayo itakuwa nzuri. Sasa asanteni sana kwa kunisapoti na kwa kutazama video zangu na pia ningependa kukurai kuwa kama unatazama video zangu na hauja subscribe na kuomba kaweze kusubscribe kwa kubofya pale chini kwenye kitufe chekundu kimeandikwa subscribe na kulike video na kushare. Yani ukilike video na ukashare na pia kusubscribe inasaidia sana YouTube kuweza kupendekeza video zangu kwa watu wengine na zinaweza kufikia watu wengi sana. Kwa hivyo asante sana kwa mchango wako. Nashukuru sana. Kama una lolote la kuniambia, la kuniuliza, naweza kuniachia ujumbe kwenye sehemu ya ujumbe pale chini imeandikwa comment section. Asanteni sana and I'll see you as we begin our vlogs. Asante.